arimi na biashara bamira kumanteretie mene bori thirikari ya county emiro kulukira minister wa urimi nende kwithira bakilikithia watho bomira buraba kulukirwe ni governor Meru mutumantu ethinge kenda kuguna akari na arimi bakimera kemira bwite bo bwateithia nene kwithira nende bukire kemira kikira kithirite ikirumiro ni mathina muno ya wachia thoko. Bari atongeri bamira naro bariuga batina jama ingi indi ni kwira ngavana Isaac Mutuma ibwega niontu bagukurukia watho bwegemera indi nauga ugie minister warimi auko kimaguru athithia kamiti ya kurikithia watho bou ni kenda arimi na biashara batetheka kwa rwari kwendo sokira thirikari ya county government nkathore tongeretu Mheshimiwa Mutuma ngavana wa Meru county nontu bagwona ibwa babwitherie Meru sheria agomba kunga ndiuri na wende wa mira kemwira we na thirikari yake yonde. Asante sana kwa niaba ya arimi nontu bonde batona ganya kwa muri bwa ankebora nontu bontu wa tubwithirie sheria rende na arakishe wasiri okay orori nchanji ya mantu ya bwithia kamitira ebati kubwithwa kenda kamitira ni etara implementation team sheria yanjiria kuritangwe na mitugura gukombekana ndaromba kugombekana kumaru ari for the next 7 days egetha sheria ube ko kamete ko gwethwa na twa usiswa yare mitwamenya nimbie kuendelea kenda to swa timu ya implement nontu anto stiro be na thina na sheria thane gwetherwe bati obatethia na mitugura kugombekana nyone bwithu kwa haraka na ndaromba sana nya batu twikiro kuo bara tukumya mantu amira tutekio tunga mumangwa twangiri bangi be ya kurutango ireku na baraba te kumethina cia mira banjio cia thibo ici thina cia mira thai thina cia mira kwinene baraba ici thina cia mira na babanjia kubetera mirei na siasa nacio bati kwenda mira ene tukwenda kwira anto baraba kuromba itibia siasa mwanya kuma MCA mwanga bitia ngavana mbere buru tukwenda obera manto ya mira buru uti siasa irio batu te siasa ene nika tukubwithia manto ya katutethia na tutethia arimi betu onto batu twekiama githetaira mira tuina mira na ito turi ya biashara ko tukumenta tuisia ya sientethia na itethia murimi ura winara ugie bungi na bu ibwegie kurugurwa kwa mianka ya Somalia ziko na insecurity sana na Al-Shabaab ndio wanatawala huko saa hii. Hata serikali ya Somali imeshindwa kuwadhibiti. Sasa wanatupeleka sisi wa Meru sehemu ambayo ni war zone tuende kuuliwa huko. Ulisikia hata kiongozi mwingine aliongea jana Wanyamita akisema wacha tukufie huko. Mimi kama kiongozi nasema hatuendi kukufia huko. Tunasema kama Ruto ako na uwezo na ni ukweli ako nao wa kufungua mipaka, kwani ana mamlaka ama yeye si rais wa pale JKIA mahali ambapo kuna usalama miraa inapelekwa kwa njia nzuri? Mbona sisi tuachie viwanja vyetu vya ndege makatels, lakini wa Meru waende kuuliwa kwa mipaka? Ndio maana nimesema kama kiongozi na kama mtetezi wa Wameru na saa watu wa miraa, tumesema hiyo mipaka ndio wafungue, lakini sisi tunataka kupewa share ya kubeba miraa pale JKIA ama Isiolo airport iko hapa, ndege yetu irukie hapa ikienda Somalia. Lakini hatutakubali Wameru wapelekwe kuuawa kwa mipaka na kupoteza mali yao kwa mipaka wa Al-Shabaab, lakini makateli wanalindwa na serikali pale JKIA. Dennis Mugendi, Weru TV, Mushine Maua, County ya Meru.